Karibu mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi vinavyoelezea uharibifu wa mazingira katika mkoa wa Arusha ndani ya halmashauri ya Manispaa ya Arusha na juhudi zinazofanywa na halmashauri hiyo katika kuangalia swala la mmomonyoko wa ardhi na jinsi ya kukabiliana na tatizo hilo katika swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Upo uharibifu mkubwa unaofanyika hasa kwenye maeneo ya wenyeji ambapo kuna tatizo kubwa la kulima kwenye makorongo, miteremko mikali na kando ya mito na matokeo yake ni mmomonyoko wa udongo. Hifadhi zilizokuwa kwenye maeneo ya mito zimebadilishwa kuwa maeneo ya kilimo cha mahindi na migomba. Bwana Marco Mwairwa ambaye ni mkuu wa idara ya ardhi, mali asili na mazingira katika halmashauri ya Arusha anaelezea jinsi ya uharibifu wa mazingira pamoja na jitihada za serikali kutatua tatizo hilo la mmomonyoko wa udongo. Tuna experience sasa hivi mmomonyoko wa udongo. Ukizingatia kwamba halmashauri yetu iko kwenye mteremko, yani eneo letu karibu lote liko kwenye mteremko wa Mlima Meru. Kwa hiyo kumetokea uharibifu kidogo kwenye maeneo ya miinuko, hasa maeneo ya vijiji. Maeneo ambayo ni baada ya ile misitu ya hifadhi inayozunguka Mlima Meru, kumetokea vijijini, hasa maeneo ya vijiji yaliyo kwenye mwinuko, kuna uharibifu wa ardhi, uharibifu wa mazingira, hasa kilimo. Na hili linasababishwa sana sana na uhaba wa ardhi katika maeneo haya. Kuna uhaba mkubwa wa ardhi kulingana na population ya watu iliyopo. Kwa hiyo watu wanalima mpaka kwenye miteremko, kwenye miteremko mikali. Sasa mvua zinavyonyesha kwenye miteremko ile, na wanalima kwa bahati mbaya bila kinga, hasa tarafa hii ya Enaboishu na Moshono, mashamba yao ni asili, wanakwenda zaidi kwenye kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo kilimo cha mboga mboga wanalima, wanapenda pawe wasi. Kwa hiyo unakuta kahawa zinakatwa na migomba. Sasa zinapokatwa kahawa na migomba, wanalima mboga mboga, hakuna kinga, hakuna makinga maji ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo mvua inapokuwa zinanyesha, zinachukua ule udongo, inasababisha mmomonyoko wa udongo. Ingawa usiku na mchana wadau mbalimbali na wenye dhamana ya kuhakikisha mazingira yanatunzwa na kulindwa wamekuwa na mikakati na jitihada za kutambua kwamba maisha ya binadamu kwa asilimia kubwa yanategemea mazingira mazuri na salama, namna yoyote uharibifu wa mazingira inaweza kuleta athari kubwa kwa jamii nzima. Hivyo basi, swala la mmomonyoko wa udongo ni swala ambalo kama halikuweza kuangaliwa kwa umakini linaweza kuleta athari kubwa kwa jamii, hasa kutokana na jamii jinsi isivyolipa umuhimu mkubwa swala hili katika maeneo yao. Bi Messi Lucas, ambaye ni afisa kilimo katika halmashauri ya Arusha katika kijiji cha Irikerini katika halmashauri ya Manispaa ya Arusha, anajaribu kuelezea baadhi ya matatizo mengi yanayotokana na mmomonyoko wa udongo, mojawapo ikiwemo ni ufugaji usiozingatia uhifadhi halisi na utunzaji wa mazingira. Eneo nililosimama hapa ni kijiji cha Irikerini ambacho chuko katika kata ya Kisongo, tarafa ya Muklati, halmashauri ya Arusha. Eneo hili kama linavyoonekana, linaonekana kuharibika kwa ajili ya matumizi mabaya ya ardhi. Hapo mwanzo ardhi ilikuwa nzuri, lakini kwa ajili ya ufugaji usiozingatia eneo hili linaonekana kama lilivyo. Kulikuwa na miti, kulikuwa na majani ya kutosha, lakini kwa ajili ya mifugo iliyokuwa inachungwa mingi kuliko ukubwa wa eneo hili liliweza kuharibika. Juhudi zilizofanyika na halmashauri yetu ni pamoja na kuweka makinga maji katika eneo la juu la eneo hili ili kuzuia nguvu za maji zisiweze kuendelea kubomoa ili eneo. Upandaji wa miti pia ulifanyika katika haya makorongo, lakini kwa ajili ya uchungaji wa mifugo uliokuwa unaendelezwa, ile miti iliweza kuliwa yote na uharibifu kazidi kuendelea. Tulijaribu pia tulijitahidi kutoa elimu kwa wakulima wa eneo hili ili waweze kujua ya kuwa ufugaji usiozingatia eneo unaleta uharibifu mkubwa. Wakulima wachache walizingatia, lakini wengine bado hawakuweza kuzingatia.
matokeo yake iliwabidi wahame waache na eneo kwa sababu hawawezi wakaendeleza tena shughuli za mifugo hapa wala shughuli za kilimo. Tunajaribu kuwafundisha wakulima wengine wasiwe wanafuga mifugo mingi kuliko eneo, wazingatie wafuge mifugo midogo inayoendana na eneo lao. Na eneo linapoharibika wajaribu kuotesha miti, wasimamishe shughuli zote za kilimo na ufugaji ili majani yaweze tena kuota na miti na eneo hilo baada ya miaka mingi inayokuja liweze tena kutumika kwa ajili ya shughuli za kilimo na mifugo. Ingawa mabadiliko ya hali ya hewa au kwa msamiati mpya mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change, ni swala lililoikumba dunia kwa sasa, lakini sababu yake kubwa ni kutokana na uharibifu wa mazingira wa miaka hii kama vile ukataji miti na uchomaji wa misitu, moshi kutoka viwandani iliyosababisha ongezeko la joto duniani, pamoja na uharibifu mwingine wa mazingira. Lakini ili kunusuru swala hili, ni vema jamii ikawa makini katika kuhakikisha kwamba uhifadhi na utunzaji wa mazingira ni jambo muhimu na la msingi sana. Hapa ulimwengu ni muhimu kuenziwa licha changamoto nyingi za kimaisha. Kutokana na maelezo hayo, wadau katika sekta ya mazingira hawakuwa nyuma katika kutolea maelezo ya kinifu. Bwana Patrick Ndaki, ambaye ni afisa elimu mazingira katika ofisi ya makamu wa rais, yeye kwa upande wake anawaasa Watanzania ili kukabiliana na tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi. Watanzania tunawahamasisha wafanye nini? Kuna juhudi mbalimbali. Moja, kwa sababu sekta ya misitu ni ya muhimu sana katika kupunguza uzalishaji wa gesi joto, na kwa sababu serikali imeshakuwa na juhudi katika eneo hilo, wananchi tunawahamasisha waendelee kutunza misitu yao, waendelee kupanda miti ya kutosha katika maeneo ambayo yameharibika sana. Kuna maeneo ambayo yameharibika sana kwa sababu misitu imeshakatwa, imekwisha. Wananchi wahakikishe kwamba wanatunza maeneo yale kwa maana ya kupanda miti mingine ya kutosha. Lakini pia hata shughuli za kilimo waziendeshe katika maeneo ambayo nadhani hayana madhara. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo ni ya vyanzo vya maji. Maeneo ya vyanzo vya maji ni vizuri yakatunzwa, na ndio maana serikali imeweka hata tuzo ya rais ya kuhifadhi mazingira ya ardhi na vyanzo vya maji kupanda na kutunza miti, ili tuwahamasishe wananchi waweze kutunza maeneo yale. Tunasema watunze maeneo yale kwa sababu kunapotokea ukame, maeneo yale ndiyo yanasaidia kutoa huduma ya maji. Kama tutaharibu na yale mabadiliko ya tabia nchi, athari zake zitakuwa kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Tuendelee kutunza mazingira pia kwa ujumla wake, tuendelee kutunza mazingira kwa sababu sio kwamba sisi kwa maana ya shughuli tunazozifanya tunachangia sana katika tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, lakini tutoe msaada katika jumuiya ya kimataifa juhudi zake ili ziweze kufikiwa. Nadhani juhudi zinaweza kuwa ni nyingi, lakini katika maeneo hayo ya msingi. Swala hili la mabadiliko ya tabia nchi limeendelea kuelezwa na wadau mbalimbali kama Bwana Marco Mwaira, ambaye anazungumzia mji wa Arusha ulivyo sasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hili swala la climate change kwa kweli ni kubwa kidogo. Ninaweza kusema kwamba ni issue ya kidunia. Climate change ni issue ya kidunia ambayo inaweza kuwa inachangiwa na maeneo mengine ya dunia hii. Isiwe tu eneo la halmashauri hii au wilaya hii, lakini inaweza kuwa inachangiwa na maeneo mengine katika dunia hii. Kwa sababu katika climate change unaweza ku experience ozone layer depletion ambayo labda sisi kama halmashauri hatuwezi kuwa tunachangia sana, kwa sababu ukienda katika maeneo mengi ya halmashauri yetu utakuta kuna wananchi kwenye mashamba kwa kweli wanafanya agroforestry practice. Kwa hiyo inasaidia katika kupunguza hewa ya ukaa katika anga. Kwa hiyo kwa sisi kwa kweli kuchangia sana kwenye climate change ni kidogo. Lakini kwa sababu uharibifu wa mazingira hauna mipaka. Hauna mipaka. Kama kutakuwa kunazalishwa carbon nyingi maeneo fulani, na ile carbon ina move inatembea. Kwa hiyo inaweza kutufikia na sisi huku, uharibifu unaweza kutufikia na sisi huku tukakuta kwamba tumeingia kwenye tatizo la climate change. Lipo kwa sababu tunaona vipindi vya mvua vinabadilika.
vipindi vya mvua katika eneo hili vinabadilika. Mvua zilikuwa zinaanza kunyesha mwezi wa pili. Mwezi wa pili, katikati ya mwezi wa pili, hasa mvua hizi za masika ndefu. Zilikuwa zinaanza kunyesha mwezi wa pili mpaka kwenye mwezi wa sita. Lakini sasa hivi katika hii miaka miwili mitatu, mvua zimeanza kunyesha mwezi wa nne. Naona? Mwezi wa nne ndio mvua, mwanzoni mwa mwezi wa nne ndio mvua zinaanza kunyesha. Naona? Kwa hiyo ile pattern ya mvua kwa kweli imechange. Na tunasema ina change kutokana na climate change. Vile vile joto. Arusha kama Arusha siku za zamani ulikuwa huwezi kuacha koti. Lakini sasa hivi mpaka usiku ni joto, kunakuwa na joto kali. Joto ni kali sana Arusha, kwa hiyo kumekuwa na ongezeko la joto. Kwa hiyo hivi vitu ni matokeo ya kubadilika kwa hali ya hewa. Uongozi wa maliasili nao pia una jukumu kubwa la kushirikiana na jamii katika swala la utunzaji wa mazingira pamoja na maliasili zake na kuangalia changamoto zilizomo, kama Bwana Marco Mwairwa anavyoendelea kueleza changamoto za hifadhi ya misitu na mazingira pamoja na changamoto zake. Katika kuhifadhi misitu maeneo yote sasa hivi changamoto ni kubwa. Kama nilivyosema, changamoto hasa inaletelezwa na vitu kama viwili hivi. Uongezeko kubwa la watu. Ongezeko katika halmashauri, ongezeko la watu ni kubwa sana. Utakuta kwamba watu wanaongezeka kwa kasi kubwa, lakini ardhi haiongezeki. Kwa hiyo wanafanya hata uharibifu mpaka kwenye misitu ya hifadhi. Kwenye misitu yetu ya hifadhi, hasa hii misitu ya halmashauri, wamefanya encroachment. Kuna encroachment wamefanya, tunaendelea kuelimisha, tunafanya doria, tunawakamata, tunafungua kesi mahakamani. Lakini encroachment kwenye hii misitu, hasa hii misitu ya hifadhi ya halmashauri ni kubwa. Tatizo jingine ambalo tunapambana nalo ni mifugo. Wananchi wa halmashauri ni wafugaji naturally. Kwa hiyo mifugo na yenyewe ni mingi kilinganisha na eneo, uwezo wa eneo wa kuweza kuhodi hiyo mifugo. Kwa hiyo unakuta kwamba capacity ya ardhi kubeba hiyo mifugo ni ndogo sana. Kwa hiyo mifugo inaharibu mazingira. Inaharibu mazingira hasa tarafa za tarafa ya Mukulati ambako kuna watu wanachunga. Ni matumaini makubwa kwa serikali kwamba jamii kwa ujumla, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na kufuatilia hali halisi ya kuacha kukata miti katika sehemu za hifadhi, miinuko pamoja na milima, kutasaidia kuondokana na uharibifu wa mmomonyoko wa ardhi katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi hiki. Tuonane tena katika kipindi kijacho. Asante.